Ti andu engi maroyo horo wa thafuria tondu taru kura nyumite moyi wira wakwa wa nguo no na murage wa modern furniture au ka posti kabisa nani ngoroto ni follower wake kutoka kitambo so nikapata amepiga kapicha mkamtoto kake ka smart kame ka kitchen na ka sufuria. So mimi siko focus sana na mtoto. Uli focus na sufuria. Taonishio redia. Of course. Uli focus na sufuria. Najunajua huyu ni mtu anaweza nunua akiamua. Nisa nilikuwa akili yangu inaniambia huyu ukimuitisha sufuria atakushia hata set 3. Nikaandika, niliandika very pretty. Na ununulie wife nonstick. Nikaingia WhatsApp. We nikapata sasa screenshot. Yo, ka thread comment yako. Comment yako, wadanjo kereti yoni murage. Nikajiambia juu ni metrede juu ya sufuria. Na nakuanga na idea ya kuza sufuria. Na najua mahali nazipata. Nikasema hiyo opportunity haitaenda hivyo. Nikacheji majina yangu. Hiyo Dolly Patron nikaongeza. Hapo. Wa nonstick. Ngemtusi by the way naishia hapo. Ikuwe sasa ni venye naonanga wakisema ni 11 ama 10 ama 110. Watu walikuwa nataka ni sumu murage. No nie ni ndio na ndo sio vatheria. Ne bishop wagwetire. Bishop ndiye anetekeria proje. No ambitirie thavuria pick up ngima. Yeah. We mwadu thavuria pick up ngima. Tuakuwe humble. Na usiharakisha, maundu manga ima titengera guwa. Ukubali tu yopisi yako unenda nae. Bora tu uamini Mungu. Na udhye tu, kavora uitekitia ngai, utafika.